Bem, minha cutupá, Kwame Ngizaidi, com vocalista Mauro Libra da Maria do Cunha Malaya, na Nigel Kaina Mazuri Mazuri, que me condelia, papa, me cobei pó, bem, Marigawa, bem, e a mim, Minarele, na Tanadica. Na Rio Majuzi, que não conhece a Bona Moya, rapa, de Cunha, ou de Amara, de Cunha, na Tumbiri, rapa. E o Natumbiri, a Cafuta Waya, ikabidi mwenye dalbusha na shopa huo mwenye duka kambia bana kale tumbili wako mkuta waya hii bana basi uja wako kambia sindugi yako uwe chona nae bana basi ule waya kumbia hile glopa alivunja hile tumbili mwenye duka kachukua akachukua nino wana gongo akampia tumbili akafa mzungu akajakali mbona mwa tumbili wangu ambia ndugi yako bana vita kwa zuku mtu angili kwa vile wao sema ndugi yangu basi ingilie alright kuna Ngizaidi kumbuka tuna mazuri mazuri ambao tumeandalia hapa bei poa iko safi na mnakumbuka ni duka la Bushra kesukuta soda bure lakini ukinunua una soda ukinunua poa mia unaona jamaa nunua poa mia ukinunua special offer ambao tumekuandalia wewe peke yake haya niko na swali ukijibu swali una zawadi hapa chapati kwa kizungu yaitwaje chapatai chapo, chap chap, chapa ndizo na ukinijibu una zawadi kutoka Albushi la shop papa hapa chapati kwa kizungu itaji chipo asante umenoma mami chapati kwa kizungu itaji haiya tunaye mama chai hapa hai chapati kwa kizungu itaji labda mnakwenda Ulaya mnataka vegetarian na chapati utahitaji chap chap, roti kwa India lakini Ulaya, ukwenda Ulaya na wahitaji chapati utasema what do you want? Chapati haya, Albushi haya, naona Albushi nasema anajibu mwenyewe bwana, atalipa mimi 500 pushing bread, mkate wa kusukuma pushing bread, asante, thank you I've got a drum, dude. I've got a drum.